Yeah, bwana, tunakuja na picha moja ambayo imechezewa Romania, na hii inavyoonekana kwamba ni historia ya kweli. Inasemekana ni historia ya kweli ambayo ilitokea kwenye kanisa la zamani ambalo lilikuwa linapatikana Romania. Kulikuwa kuna sister moja anaitwa Nani, ndo jina la picha. Kuna sister wawili waliamua kufanya utafiti kwenye ile kanisa baada ya kugundua kuna chumba fulani ambacho akifunguliwe. Walipofika kile chumba kimeandikwa Mungu anaishia hapa, ina maana utakii kuendelea. Unaona, wao wakashauriana na kweli funguo walikuwa nazo, wakaamua kwenda kufungua kile chumba kuangalia, je, umo ndani kuna nini mbona tumeandikiwa Mungu anaishia hapa. Walivyojaribu kufungua sisa, nda akakutana na yule Nani uso kwa uso. Bwana akaanza kumshughulikia, akaanza kuvutwa. Kweli sisa akawa amechukuliwa na amepoteza maisha. Huyo mwingine aliyebaki, huyo Sister Ana, akaona hii sasa haiwezekani, akachukua kamba kwa hiari yake mwenyewe akajivisha shingoni. Sisa akaamua kujitundika. Mara msalaba unaanza kupinda pale ukutani, na yeye akawa anaomba Mwenyezi Mungu amsaidie na msamehe makosa yake yote. Sasa hapo unaona msalaba unaanza kujizungusha, ulikuwa umesimama alafu unajizungusha wenyewe, unaangalia chini. Mara msalaba unawaka moto. Unaona sasa kuna kivuli kinatoka ndani kule kwenye chumba ambacho kimeandikwa kwamba Mungu anaishia hapa, kinaanza kutoka nje, ikimaanisha mzimu umetoka rasmi. Hapo tunamuona mkulima akiwa anakuja na gari lake. Huyu analeta mazao siku zote, anawaletea hawa masista. Mara anaona maiti imening'inizwa, kuangalia namuona ni sister. Mara ile maiti inadondoka chini, kuangalia bwana. Sasa tunamuona huyo jamaa anayeitwa Black ameitwa ndani ya Vatican kuhusu ile kesi ya wale masista waliopotea na mmoja kujinyonga. Papa anamwambia unatakiwa uelekee Romania. Sister huyu hapa anamuonyesha kwenye kitabu, huyu anaitwa Sister Vini. Aya, tuko sasa Uingereza. Kuna dada anaitwa Irene, anawafundisha watoto pale. Alikuwa anafundisha masuala ya wanyama, dinosaur, unaona jinsi wanavyoishi na maisha yao, watoto wanashangilia. Akaja sister mmoja akamuita, unatakiwa, kuna shida, bwana mmoja anakuita, muende wapi? Kule Romania kuna mipango inatokea. Sasa yule Black akamuita yule sister akamwambia, kuanzia sasa hivi jiandae, tunatakiwa kuondoka kuelekea Romania. Okay, tunamuona kuna kijana anaitwa Frankie, alikuwa amelala anaota mauzauza, maana anaota damu zinamwagika, unaona akasuka. Maana anakaa jitafakari, anasikia mlango unagongwa, akafungua. Anakuta jamani Black na Irene wanamwambia, bwana tunakuhitaji, tuna shida na wewe, tunataka utuelezee mkasa wote, maana tulipewa taarifa kwamba wewe ndo unajua kila kitu. Ulienda kule Romania ukamwona yule sister amejinyonga. Yeye akasema sawa, hamna shida, lakini ngoja kwanza niwape mifugo yangu vyakula vya kutosha ili tuweze kwenda kule, maana safari ni ndefu kweli. Frank akawahudumia mifugo yake pale, akawapa msosi wa kutosha, na wako tayari kwa kusafiri kuelekea Romania kwenye ile kanisa. Unaona bwana, pale wakawa wanapiga story nini, ndo wakawa wanaandaa mizigo yao ili waweze kuelekea kule. Na kweli au washabeba mizigo yao, wanaelekea Romania. Mwamba kabeba hadi shoka, unaambiwa safari ilikuwa ni ndefu sana, maana sio karibu pale. Akawa anaongea na Irene, akasema sasa wewe kwa nini unafanya nini hapa Romania wakati wewe ni Mjerumani? Akasema ni maisha bwana, mimi nikuja huku kutafuta maisha. Mara gari likawa limesimama ghafla, farasi kasimama. Wakasema ndo hapa tumefika, farasi hawezi kuendelea huko mbele maana kuna tisha. Kweli wakaanza kutembea kwa miguu mdogo mdogo, lakini maeneo yenyewe yanatisha kinoma noma. Kanisa lile wanaliangalia. Kufika pale wanaona kanisa, alafu wanaona kama kuna kitu fulani hivi kimebomoka juu ya kanisa, kama palipigwa na bomu fulani. Unaona, sasa wakawa wanatembea taratibu. Sasa bwana, huku kuko kimya hivi siku zote, na mimi nikitaka vyakula huku panakuwa kimya, ila sasa hivi kuna mauzauza hapo, kwa sawa kama mwanzo ilivyokuwa. Akamwambia bwana, mimi nilipofika hapa, unaona nilifungua mlango, nikaingia huko ndani, nikapeleka vyakula, ndo kawaida yangu siku zote, lakini simkutagi mtu. Mimi nikifika hapa ni kuacha vyakula na kuondoka zangu, nakuta hela yangu naondoka. Basi wakafika pale wakakuta kuna mwili ambao maiti aishafariki muda mrefu, lakini kakalishwa. Baada ya kulazwa kakalishwa. Hawa kaona hata wakachukua funguo kwenye ile maiti, alafu akaamua kwenda kuzika ile maiti. Sasa wakati wanazika, wanasikia mara kengele inagonga. Wewe dada, kengele inagonga vipi? Wakatembea kwenda kuangalia pale alipojinyongea yule sister kwenye ile dirisha. Mwamba anachungulia, anaona kuna mtu anakatiza dirishani, anaondoka. Huyo faza ikabidi amuombe Mungu. Unaona, sasa wanagusa ile damu, wanaona damu ni kama leo, yani unaona tafikiri mtu kafariki leo na damu bado mbichi, wakati ina wiki nzima ile maiti, na yule
mwanamke tangu ajinyonge. Wakaona hii sio ya kawaida. Sasa ikabidi waingie ndani. Kila mtu anaingia ndani, lakini kwa roho inasita sana. Unaona bwana? Huyu naye akaomba Mwenyezi Mungu, ikabidi tena aingie kwa jina la Baba na la Mwana na Moyo Mtakatifu. Huyu Frank akasema usinitanie mimi, siombi wala nini, naingia. Wakaingia hivyo hivyo. Sasa mle ndani sasa kuna sanamu zimechongwa, zimelazwa kama watu waliokufa hivi, yani vinyago fulani. Alafu hawakumkuta mtu yoyote. Wanaangalia huku, wanasikia sauti na wakaribisha. Kivuli, mtu aonekane vizuri. Nyinyi mbona mmekuja huku bila kutoa taarifa yoyote na bila kupewa ruhusa? Mmekuja kufanya nini? Hao akasema tumekuja sisi kuchunguza vifo vya masista wawili waliofariki, wamepotea kwa njia za kutatanisha. Akasema hilo swala tutaongelea, lakini sio leo. Alafu mmeingia bila ruhusa. Nataka muondoke, muende mkalale kwenye nyumba ya wageni. Kesho mkija tutazungumza vizuri, na mnakosa mkuomba ruhusa kuingia ndani alafu mmekuta kuna mwili mkaenda kuuzika bila kupewa ruhusa. Na hapa kuna masharti ya hapa, hamuwezi kumzika mtu, na ndio maana sisi tulimuhifadhi ndani. Nyie mmefika mmejichukulia sheria mkononi mkaenda kuzika. Lakini anyway, nendeni, mkija kesho tutazungumza. Unaona? Sasa ikabidi hawa mabwana hawana jinsi, wakaamua waondoke kule gesi walikoelekezwa. Unaona? Wakajadili kisha wakapumzike, watakuja wazungumze kesho hayo maswala. Kweli wakaondoka kwenye kanisa wakaelekea kule gesi. Frenki wakaamua wamuage Frenki aondoke zake. Bwana wewe unatakiwa kuondoka, si hata tupumzika, tutafuatia mambo yetu. Frenki akaondoka bwana. Akachukua chemli yake. Yule sasa anakatiza kule makaburini, alafu ni usiku. Mara anaona mzimu na mwangalia, anamwita wewe Frenki, mara ukapotea. Frenki akaanza kupagawa, vipi tena naitwa? Anaangalia anaona tena unakatiza mbele yake kuna kitu unavuta. Frenki akaona usintanie. Akaanza sasa kutembea na chemli lake huko ndani. Unaona? Kwenye makaburi. Mara anaangalia anaona mauzauza mbali, unaambiwa. Anasikia sauti za ajabu zinamuita. Frenki akasema usintanie, akakimbia, unaambiwa hata chemli yake. Mara anaangukia mzimu. Unavyomkamata na usukumia kule. Unaambiwa Frenki akakimbia na chemli, anakimbia na anguka, ananyanyuka. Frenki akasema sasa usintanie. Akachukua msalaba makaburini akang'oa. Unaambiwa baada ya kung'oa ule msalaba, unaona bwana ila Frenki kichaa kweli, akakimbia na kusema sasa ngoja msalaba ndio utakao nilinda. Sasa bwana hawa wako gesi pale wamekaa wanasimuliana hadithi. Sasa bwana mimi nimekutana na mambo mengi sana maswaibu, na sasa na wewe naomba unisimulie maswaibu wako. Kwa nini umechaguliwa kuja huku? Huyu faza akaanza kumsimulia, akanywa maji kisha akaweka hapo, ndio anaanza kumsimulia huku wanakula chakula. Akasema mimi nilitumwa kwenda kufanya utafiti kwenye kanisa lingine huko Jerumani. Nilikutana na vituko sana, nilimpoteza rafiki yangu ambaye alikuwa amekamatwa na haya mashetani kama haya. Unaona, huyu rafiki yangu kwa kweli alikuwa anaitwa Danieli. Alikamatwa na wale mashetani, akabambikwa kwenye kamba, nilishindwa kumuokoa mpaka apoteza maisha. Baadaye wakaenda kulala. Sasa wakati wamelala, anasikia sauti, redio inajiwasha, unaona, inaongea yenyewe. Ikabidi achukue tochi, aanze kuitafuta ile redio. Kaiwasha nani? Akimulika ile redio, inazima sauti. Akitoa tochi, mwanga wa tochi, inaendelea kupiga kelele. Akasema usintanie. Akaendea mara anaona mbele kuna mtu kama kakatiza hivi, anaanza kumfuatilia usiku. Huyu mwamba naye ana moyo bwana. Usiku wa manane hapo anaanza kufuatilia sauti inaelekea wapi na huyu mtu kakimbia wapi. Mara mtu katoka nje, mwamba naye anatoka nje kuona, anamuona yule Danieli anatapika minyoo, vitu kama nyoka hivi. We Danieli vipi? Inatoka minyoo kibao. Bwana faza anamfukuza, mara akajistukia ameanguka ndani ya jeneza makaburini huko. Sasa sister huyu akasikia hana. Unaona, baada ya kusikia akaanza kutembea na chemle, anaangalia ni nini kinachoendelea. Mara kuna upepo unavuma. Unaona, anamuita Danieli, mara tai kaanguka chini. Sasa anasikia kengele inapiga makaburini. Akakimbia akaenda makaburini huko kengele inakopiga. Kuangalia kengele zinapiga nyingi. Na huyo Daniel tayari yuko chini ya majeneza. Sasa akaanza kutafuta hizi kengele, mbona zinalia nyingi? Anasikiliza. Sasa akaamua kutumia sensi yake, mpaka naye alikuwa na kipaji, ndio maana alichaguliwa kuja kufanya uchunguzi huko. Akagundua kumbe kuna kaburi fulani hapa ndio kengele inalilia humu na kuna sauti fulani. Akachukua chepe, unaambiwa, anaanza kuchimba. Unaona, huyu sasa yuko ndani, alikuwa na kibiti kwenye kochi.
anawasha kiberiti kutoka kwenye koti, unaona, kuangalia mwanga mle ndani. Huko mashetani bwana yanasikia yanachimbiwa, yanaanza kumng'ang'ania yule bwana, nataka sasa kimbia naye kumuua moja kwa moja. Sister bahati nzuri wakati wanachimba akatoboa ile sehemu, mwanga ukaonekana, yale mashetani akakimbia. Ndo sasa akaanza kumuuliza, wewe umeingiaje huko ndani, imekuwaje? Jamaa anasema hata mimi mwenyewe sijui. Wakaondoa, wakachukua vile vitabu na yule akamuondoa, wakaondoka navyo vile vitabu, inabidi wavisome, baadaye vitawasaidia kuangalia mule ndani wameandika nini. Ndio wazungu jinsi walivyo, wenyewe wanafuatilia kila kitu. Okay, wakaingia sasa mule ndani, wanaenda kumtafuta Sister Abesi ambao ndio mkubwa wa lile kanisa. Yule alikuwa anaitwa Abesi na yule ndiye aliyewaahidi tutaongea kesho. Wakaanza kumtafuta, akamwambia wewe pitia huku na mimi napitia huku, tumtafute huyo sister yuko wapi tuweze kuzungumza naye. Sasa huyu sister anaanza kuita sasa Irene. Oya, Abesi uko wapi? Anaita, anaingia ndani. Unaona anazidi kuzama. Ai bwana, sister ana moyo huyu. Mimi siwezi kuendelea na safari aise. Unaona mara yule kazama ndichi, anaingia ndani kwenda kumtafuta Abesi. Kuingia sasa anakuta kuna watu wanaendelea na ibada. Unaona yeye akawa ananyata taratibu, maana akamkuta sister kusema, oya, watu wakiwa wanaendelea na ibada upashi kuingia na piga kelele na waitaita, hii itawakasirisha watu wa ndani, fuata utaratibu. Akamuita, akamweka pembeni, waanze kuzungumza. Sasa tunamuona Daniel kashafika kule mbele, yuko baa anakula mitungi kutokana na yale aliyokutana nayo. Wanamwambia, oya Daniel, unajua hapa kuna msiba, mtoto wa jamaa fulani hapa kafariki na yeye kajinyonga. Mbona mikasa inazidi kuwa mingi? Sasa kile kitabu alichoondoka nacho makaburini, ndo huyu bwana father anasoma maelekezo ya mule ndani. Anasoma peji hadi peji nyingine. Ndio akaanza kupata maelekezo, akajua kuna na jamaa aliyetengeneza ile kanisa anaitwa Duke, ndiye aliyetengeneza mashetani yote hayo. Sasa wakati anasoma kitabu anasikia hali inazidi kuwa mbaya, upepo unavuma. Tunamuona sister huko, unaona anakutana na Sister Victor, anaanza kumsimulia habari za mule ndani kilichotokea ni nini. Wakati anasimulia akaja sister moja akakatiza, alafu akakaa kimya. Huyu akamwambia, bwana, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Duke, ndiye aliyetengeneza ili kanisa. Ili kanisa lilikuwa la mashetani, unaona. Baadaye wakaja wa Romani, unaona, kutoka Italia, wakapambana sana na wale mashetani, mwisho wa siku wakawashinda, wakawa wameliweka chini ya ulinzi, lakini wakachukua chupa fulani, wakaweka damu ya Yesu, wakaifungia kwenye chumba. Sasa kile chumba alikuja kufungua wale masista, unaona, kuangalia mule ndani kuna nini. Ndio matatizo yalipoanzia hapo tokea siku hiyo. Wakati anamsimulia sasa, akatokea sister mwingine, unaona, akamwambia, oya, hapa mpashi kusimuliana hizo hadithi na usio muda kusimuliana na haitakiwi, unaona. Kwa hiyo mnatakiwa kwenda kwenye ibada kuanzia sasa hivi. Acheni kusimulia siri za humu ndani. Huyo sister alikuwa anaitwa Rosi, unaona bwana. Sasa hapo ikabidi wenyewe watoke, unaona, waondoke zao. Sasa huyu kamwambia, wewe inabidi wewe uende kulala, sisi tuende kwenye ibada. Wakamonyesha kitanda kile pale, nenda ukalale, sisi tunaendelea na ibada, unaona bwana. Sasa yule sister kabla hajaondoka akamwambia, oya, mimi hapa nalala lakini sielewi. Ikabidi sasa achukue ufunguo ule wa Victor aweze kukaa nao. Huo ni ufunguo, ni maalum sana, ufunguo muhimu. Sasa huko tunamuona Black anaendelea kusoma, yeye bado anachunguza na kusoma historia vile vitabu alivyotoka navyo kwenye jeneza makaburini. Ni nini kinaendelea? Ni nini kilifanya mpaka ikafikia hapa kanisa likageuka likawa la mizimu? Unaona? Sasa baada ya kusoma anamsimama, mara umezimwa ghafla. Nini tena? Mara nasikia huku hali inazidi kuwa mbaya, purukushani zinaanza. Unaona? Sasa huku sister kule ndani kanyanyuka akiwa usingizini, yani yeye hapo ajielewi, kalala. Mara anaona kama anavutwa hivi, kaka kitandani ajielewi, akanyanyuka yeye mwenyewe kwa miguu yake miwili, akaanza kutembea mdogo akiwa ameshikilia funguo mkononi, ambao ile funguo aliyokutwa naye marehemu. Hii funguo bwana, kitu cha ajabu, ikapasuliwa ikadondoka vipande, alafu ilikuwa kwenye mtindo wa rozari, unaona bwana. Sasa sisa ndo kama hivyo, kashanyanyuka, anaona maruweruwe, hali aielewi. Na kule tunaenda kwa Black, yule father, na yeye hali ishaanza kuwa sintofahamu. Mishumaa mara inazima, mara kitabu alichokuwa anasoma kinapeperuka. Bwana, tunaishia hapo, lakini ina part 2 yake na bado inaendelea. Tuendelee kuwa pamoja ili tuweze kumalizia hii picha yetu pendwa ambayo inaitwa nani? Yani huyo ni sister mmoja ambaye alikuwa ni mnyankuzi, muuaji ile mbaya sana, analeta taa fulani kwenye kanisa. Nasema hivi, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
pia. Chao. Oye, kwa mara nyingine tunakuja tena na ile ya masista nani namba 2. Hapa sasa ndo tunamalizia. Sasa tunaona wako kwenye eka yule sister yuko kwenye eka na amefika kwenye chumba ambacho kimeandikwa Mungu anaishia hapa. Akageuza mwenyewe. Mara akaanza kuyumba na upepo mkali sana. Akawa amenasa sehemu pale. Upepo unamvuta, unampuliza kishenzi, lakini yeye akawa ameshikilia, baadaye akaachia, akadondoka chini. Kukaa pale bwana hajakubali, akazinduka tena, ameninginiza funguo, mara akakamatwa tena, akavutwa. Ile kuvutwa anakimbia bwana, anaenda kuwa mbishi ujue mdada. Mara ghafla ameshikwa mdomo, anamwambia wewe, mnyamaza kimya, kaa kimya. Sasa faza yale aliyosoma kwenye kitabu ndanafuatilia mule na akiwa na chemle yake taratibu. Mara anafika sehemu, anaweka chemle yake chini, kuangalia, anakutana na shetani uso kwa uso. Unaona bwana, linaanza kuja, nataka kukamata. Unaambiwa sasa Frank mara anajitokeza, anamchinja kichwa chini, anakuwa amemsaidia. Unaona bwana, basi bwana, huku sister anakuwa anaomba, jasho linamtoka, anaomba, na kadi anavyozidi kuomba, anavyozidi kukemea, ndivyo anavyozidi kupata maumivu. Mara nguo inachanika na upepo, unaambiwa ghafla alama inatokea ya kishetani, unaona, begani. Unaona sisa anaendelea kuomba, anaomba na maombezi, unaambiwa alama huko inazidi kukolea yenyewe ya kishetani. Unaona, baadaye hali inatulia kidogo. Sisa anaenda anamwambia masista wenzie, sasa hapa nasikia kuna father huko anagonga, ngoja nimfungulie aweze kutoa msaada. Anaenda nakutana kule na father, anaanza kumwambia bwana, tuendelee kuomba, maka nimeomba huku kidogo, maombezi yamesaidia. Sister sasa anarudi kuangalia, anaangalia masista, hakuna hata mmoja. Kila kiangalia hakuna hata mmoja. Watu wameenda wapi? Hawa akamwambia, "Wewe ulikuwa unaota?" Akasema, "Hapana." Lakini akiangalia amevaa vizuri. Zile nguo zilikuwa zimechanika na alama alikuwa amechorwa. Hapa hana alama. Mara wanaona mwili umelala pale pembeni. Huu mwili ni wa nani huu? Ikabidi sasa afunue, aangalie huyu ni nani kafariki, huu mwili ni wa nani, mbona mimi sikuona hapa, umekuwa kuaje unafika hapa? Anafunua kuangalia, ni yule sister wa kwanza, yule aliyechukuliwa na yule jini kwa mara ya kwanza. Akiangalia msalaba mwenyewe ni wa bandia, sio msalaba wenyewe kamili. Wakaanza kuchunguza pale, sasa ikabidi tena waanze kuomba. Ile wanaomba tu bwana, yule sasa sister yule akakurupuka ghafla, akambana huyu father, unaona, akakurupuka. Unaambiwa sasa, akaambia wewe sister, chukua msalaba wenyewe. Sister akabia chukua msalaba wenyewe. Wakaanza kuomba, anaanza kukemea kwa jina la Yesu, toka mashetani, toka. Anaweka msalaba moyo, unaambiwa msalaba sasa unaanza kuwaka moto, unaanza kumuunguza yule shetani maiti. Sasa unaona msalaba unaungua, unaambiwa unakuwa mwekundu, hadi father mwenyewe anaungua. Unaona msalaba anatupa kule, unashakuwa mwekundu. Unaona bwana, mara yule maiti inaanza kuwaka moto. Mara akazinduka sasa yule maiti, piga kelele pale. Bahati nzuri mshikaji akampiga risasi yule, alikuwa anakumba ana bunduki. Akasema, mimi ndio maana nilibeba bunduki, nijua yote yatatokea. Akawa anasema, sasa kama tumeona haya na hawa walijinyonga, walijiua kwa sababu hii, na yule alichukuliwa, sasa alishakuwa mbaya, shetani umekuwa mkubwa, inabidi tuondoke, tusikae. Tuondoke haraka sana, vinginevyo itakuwa mbaya, mkushatawaliwa sana. Sasa sister akawa anamtibia father, unaona, akachukua ufunguo, akasema ufunguo tayari tunao na hapa hatuwezi kuondoka. Lile lengo lilo tufanya tuje huku, walitutuma ili tupeleke mrejesho, kwa hiyo inabidi tuendelee. Ikabidi wachukue kitabu sasa, wakaanza kuomba rasmi. Sasa wanaingia kwenye mapambano yenyewe, kwa hiyo wanataka kuingia kwenye kile chumba. Unaona bwana, haya tayari wakaingia kwenye kile chumba ambacho kiandikwa Mungu anaishia hapa. Wao sasa wameamua kuingia, wameenda kwenye kile chumba, wamewasha mwenge hivyo. Kile chumba kina mambo ya ajabu. Yule jamaa bwana aliyetengeneza ile kanisa, kuna chumba hiko ambako alikuwa ameweka mambo ya ajabu. Unaona, baadaye Waroma ndo wakaja kupindua na kuwa kanisa. Sasa wanauona ule mlango wa Ormuz. Ule mlango ni wa Irani, wa matatizo sana huo. Wakachukua funguo, wanaanza kufungua. Mara ghafla mlango ukafunguka, na ile funguo wanaiona ile chupa ambayo ndio iliyozindikwa ile, wamefunga majini yote umo. Wenyewe wanaita damu ya Yesu, ndo imefungiwa umo, wameiweka damu ya Yesu wakaweka kwenye ile chupa. Sasa ndo amefunga majini yote. Father anachukua ile chupa, anamkabidhi Ailini. Unaona, kwanza anaiombea, anamvisha shingoni. Hiyo chupa hiyo ndio imefunga kila kitu, na ndio yule shetani mkubwa anaitaka hiyo chupa, na anakuwa tafuta funguo ili aipate hiyo chupa. Sasa wanaamua kuondoka. Unaona, Frank anasema, kwa nini kwanza tusiombe bwana, tunaondoka hivi? Akasema, hamna, hapa tunaondoka. Wakati wanatoka bwana, mara moto unazima.
kiza totoro kinaanza, shetani anarudi tena, wanaanza kukimbizana. Unaambiwa Frank anakimbilia kule, yeye huyo Sister Irene amebaki na chemle yake, anamwambia, anaitwa Sister Irene, geuka nyuma huko, geuka nyuma, hiyo njia sio yenyewe. Sasa Irene akabaki anageuka nyuma tu, anakutana naye uso kwa uso, mara kamdaka, unaambiwa kamninginiza, kamtupa kule. Unaona bwana, sasa anaanga kadakwa tena, afu kapotea, mshumaa ulizimwa, ikabidi awache tena mshumaa tena, aanze tena. Yani ana roho ngumu huyo mwanamke, anakuja kujikuta yuko kwenye alama moja ya kishetani, alafu amezungukwa na masista kibao. Sasa tunamuona Father huko, Father Black anaangalia, anaona watu wanne, shetani hao, mashetani wanakuja wanne, unaambiwa wamemzingira. Mara anachora alama ya msalaba kwa kutumia ile chemle, mafuta ya taa yanaanza kuwaka, anaanza kukemea na kukemea. Huyu mwamba ameshika bunduki sasa. Huyu Frank kashashika bunduki, anawatishia, anataka kuwalipua, anataka kumwokoa Sister Irene ambaye kazungukwa. Sasa naangalia hapa, Sister Irene ni yupi na yuko wapi? Unaona kuna shetani kule yuko pembeni, mwenyewe anaonekana kama anapaa kuanguka, anguki, yuko ewani anaelea. Huyu anachunguza, huyu Sister Irene ndo huyu au ndo nani? Kuangalia, aya, kumbe shetani unaambiwa anampuliza kule, unaambiwa kashakasirika, unaambiwa sasa hii itakavyokuwa itakuwa. Huyu bwana alikuwa amekuja na bunduki, unaona kamwekea huyo shetani bunduki, mara kapiga risasi, shetani akaanguka huko. Unaona bwana, shetani kuanguka huko, na huyu shetani akakasirika sana, akampuliza, unaambiwa piga huko. Sasa kwenye ile purukushani Sister Irene na yeye anajikuta ameangukia kwenye maji. Sasa lile shetani linaanza kuibuka, unaona, uso kwa uso na Irene, linamtaka. Unaona bwana, likamnyemelea, mara linaelea juu ya maji, linakuwa refu, mara limekuja limemnasa Irene shingo. Unaona bwana, likaanza kumkaba Irene, mara linamninginiza, linamzamisha kwenye maji. Irene akawa amezama kwenye maji, unamwambia, likachukua ile chupa ile ambayo imewekwa zindiko, likaibeba, likasema sasa nishaipata, na hapa sasa kuanzia sasa nitakuwa mtawala. Irene kumbe ile chupa bwana ashachukua damu, ameshaweka mdomoni, ampulizia usoni. Unaambiwa kumpulizia usoni, yule shetani anaanza kuhangaika, ile damu ya Yesu inaanza kumzuru, na ndio ilikuwa dawa ile ambayo ilikuwa imewekwa siku zote. Sasa yale maji yanaanza kurudi huko yalikotoka kisimani, yanaanza kukauka. Ina maana yule Frank anakimbia kumwokoa Irene asizamie kule, anamrudisha nchi kavu hapo, anaanza kumpiga mabusu kumtoa yale maji, na yale maji ghafla yanakauka, panakuwa kau huko. Sister Irene uhai unarudi sasa. Unaona, maana Sister Irene anamfukuzia kule, sema wewe, kwani ulikuwa unanipiga busu? Haelewi, kashakuwa na wenge, anaangalia huko, anaangalia kwa haelewi. Sasa huko Father huyo Back naye ana hali mbaya. Wewe unamwambia asante sana, nashukuru sana kwa kuniokoa. Unaona, Sister Irene anatabasamu, anasema ikiwezekana unaweza kuwa mume wangu, kwa sababu umeokoa maisha yangu. Kwa sababu huyu sister alikuwa bado hajawa sister, ndio kwanza alikuwa anaandaliwa kuingia huko, lakini bado hajawa sister. Baada ya purukushani zote, Father Back bwana anafanyiwa matibabu kwa sababu aliumia jicho kwenye zile heka. Baada ya hapo tunamuona Sister Irene anaombea wale waliotangulia pale makaburini, mara wanapanda kwenye gari lao, usafiri wao tayari kwa kurudi mjini. Unaona bwana, pale wanacheka wenyewe, wanataniana. Sasa huyu Frank bwana kumbe ameambukizwa, ule msalaba unaonekana shingoni. Tatizo, unaona, safari inaanza baada ya miaka 20 kupita. Yule Frank tatizo linaanza kumuandama, yale mashetani majini kumbe alikuwa anaishi kwenye mwili wake. Bwana, tunaishia hapo. Tusubiri kwa nyingine inayokuja, kama itatoka tutawatolea kama kawaida yetu. Bwana, nawapenda sana. Bye.